Asante sana. Sasa dada yetu wavinya ndete. Mulei, olanga mugama numulei. Numulei, numulei. Lero, lero, nirero. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Watu wa Madhare, amjambo. Amjambo tena. Sisi tumekuja kuhakikishia hapa. Tuko ndani, ndani, ndani. Ndani. Tunaelewana? Tunahakikishia tuko wapi? Ndani, ndani. Na nataka niwaambie wale walikuwa wakifikiria Ukambani itagawanyika, Ukambani tuko pamoja na tunatoka pamoja. Muliona Mama Ngilu, muliona Katuku, muliona kila mtu. Sisi tumeshikana, tuko pamoja. Tumemleta ndugu yetu awe auwanie kiti ya urais na wale wengine. Yule watakubali, huyo ndio tutasupport. Kama nini? Kama rais wa wapi? Kama rais wa wapi? Kamata, kamata. Kamata, kamata. Raila. Kalonzo. Wete. Mudavadi. Wa Kenya na waambia ile silaha tuko nayo. Ile silaha tuko nayo sisi ni kura yetu. Tunataka nyinyi wote mtoke tarehe 8 mwezi wa 8. Mpiga nini? Mpiga nini? Hebu tuonyesheni kama mtapiga kura. Tuonyesheni. Asanteni sana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Thank you. God bless you.